uingiaji wa ujenzi na mambo mengine ya visiga wa watu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, tumeweza kuchangia shilingi milioni 285. Baba, hiyo ndio cheki ya milioni 285, na pesa hiyo tayari tumeshaihamisha kwenye akaunti ya tumeihamishia kwenye akaunti ya Visiga Seminari. Makofi. Makofi kina mama kwa majitoleo yenu. Tunawashukuru sana wakina mama wote. Basi mwenyekiti akikabidhi pamoja na kamati yake tendaji ya WAWATA jimbo kwa niaba ya WAWATA wote. Akina mama vigelegele. Vigelegele kwa wingi sana, tumeweza. Keshi 285 million only. Makofi na vigelegele. Haya ndo matunda ya majitoleo yetu, na Mungu akatubariki. Karibu mwenyekiti. Nawashukuru sana WAWATA jimbo kuu la Dar es Salaam kwa majitoleo yenu. Najua yote haya yanatokea ni kwa sababu mna nia njema ya kuona kwamba madhabahu inakamilika. Asanteni sana na Mungu awabariki, mjaziwe pale mlipopunguza. Niwashukuru kipekee parokia ambazo tunaziita ni parokia changa au parokia ambazo ndio zinaibukia, zile ambazo zinaonekana ziko pembezoni. Kwa ujumla wao wamejitahidi sana kwa uwezo wao na hawakutaka kubaki nyuma. Kwa chochote kile walichokuwa nacho wamechangia na wao. Ndani ya milioni 285 kuna michango ya parokia ambazo tunaziita za pembezoni au parokia changa. Mungu awabariki sana. Asanteni wa mama wa parokia hizo. Kwa kumalizia, wakina mama na wote ambao tuko hapa, sadaka yetu leo imekuwa milioni 21,272. Kuna hizi nilikuwa nimeziruka, hizi change coins wanaziita, zilikuwa milioni 1,468,700. Kwa hiyo jumla ya sadaka ilikuwa milioni 22,740,700. Asanteni sana.